PM Gladys Wanga. Asante sana Gavana Orengo. Josiah Untie. Siaria. Siaria. Bas. Anaye jomorwa kwa rais giliweto kama jomorwa kwa president marwa ka uono dalaka afu na Uhuru badwe ya mukama. Bas. Your Excellency, mimi nimekukaribisha kama mwenyekiti wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha ODI. Na mheshimiwa tunakushukuru sana kwa kuchukua mheshimiwa Wandayi umweke waziri wa kawi. Mheshimiwa Wandayi tumefanya naye kazi bunge tangu 2013. Yeye ni mchapakazi. Na mheshimiwa rais vile sisi tunapewa nickname kama mimi naitwa Odiso. Mheshimiwa Wandayi nickname yake ni intellectual. Yapa Ugonjwa akitembea anaitwa intellectual kwa sababu wako na akili ya juu sana. Na mimi najua atafanya kazi kwa bidii katika hii wizara ya kawi. Mheshimiwa Wandayi, tumekupeana kama chama cha ODM na tumekupeana sasa uwe kiongozi wa kitaifa. Usituaibishe hata kidogo. Na wewe ukitembea na rais uende mpaka Todonyang huko Turukana, tafadhali usisepe sasa nimewaletea salamu kutoka Ugunja hapo Siaya. Hapana. Kwa sababu wewe sasa ni kiongozi wa kitaifa, you are a national leader, you represent the entire country of Kenya. Your Excellency, wewe umechika Biblia, and one of your key responsibilities is to be the symbol of unity for this nation. Na sisi tumefurahi sana kwa sababu hata hii sehemu tulikuwa tumewachwa nyuma, na wewe umetuleta ndani na umesema tutembee pamoja. Mheshimiwa Rais, usiogope, unganisha Kenya kutoka Vanga mpaka Nyatike Uothorumo. Kutoka Mageta mali tulikuwa asubuhi mpaka Todonyangu huko Turukana. Kutoka Mount Kenya mpaka Gwasi Hills. Kwa sababu sisi ni multi-party democracy. Sisi kama wana ODM tutazidi kujenga chama cha ODM, tutaiunda, tutaiweka iwe na nguvu, alafu tuongee tukiendelea mbele, sisi tukiwa nyuma ya Raila Molo Odinga, na tukienda huko mbele tuongelee kuongea na tutaona vile tunaenda na mambo si mbaya. Asante sana. Speaker wa bunge wa Siaya, rais ulimwahidi speaker kusema neno moja tu. Wacha aseme. Asante. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, it is this